Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 14, siku ya Jumanne. Mada inasema William Miller na Biblia. Kama vile Mungu alivyowatumia wana matengenezo wa Kiprotestanti kugundua tena ukweli kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo pekee, alimtumia pia William Miller kugundua tena ukweli kuhusu namna ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Miller alipojifunza maandiko, alipata ufahamu mpya juu ya Kristo ambaye alimpenda kuliko vile ambavyo angeweza kufikiria. Akiwa na Biblia yake, kalamu na daftari, alianza kusoma kitabu cha Mwanzo na kusoma kwa haraka kuliko alivyoweza kuelewa kifungu alichokuwa akijifunza. Kwa kulinganisha maandiko na maandiko, aliruhusu Biblia ijieleze yenyewe. Soma Isaya 28 aya 9 hadi ya 10, Mithali sura ya 8 aya 8 na ya 9, Yohana 16 aya 13 na Petro wa pili sura ya kwanza aya 19 hadi 21. Ni kanuni gani za ufasiri wa Biblia unazogundua katika vifungu hivi? William Miller alipolinganisha maandiko na maandiko, siri za Biblia zilifunguliwa kwake. Alitafuta kama mtu anayetafuta hazina iliyositirika na akapata thawabu. Roho Mtakatifu alifungua neno la Mungu katika ufahamu wake. Aliuendea unabii kwa bidii ya kujifunza Biblia sawa na vifungu vingine vya Biblia alivyokuwa akijifunza. Soma Danieli sura ya kwanza aya ya 17 na Danieli sura ya pili aya ya 45. Pia Petro wa kwanza sura ya kwanza aya ya 10 na 11 na Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Je, vifungu hivi vinatufundisha nini kuhusu kuelewa unabii wa Biblia? Lugha za ishara katika vitabu vya unabii hazijafungwa kwa siri. Mungu mwenye upendo ametupa neno lake la kinabii ili kututayarisha kwa ajili ya matukio makuu yatakayotokea hivi karibuni katika ulimwengu huu. William Miller alielewa wazi kwamba mfafanuzi bora kabisa wa unabii ulikuwa ni unabii wenyewe. Ishara za unabii zinawekwa wazi na Biblia yenyewe. Wanyama wanawakilisha wafalme au falme, Danieli sura ya 7 aya 17 na 23. Upepo unawakilisha uharibifu, Yeremia 49 aya 36. Maji yanawakilisha watu wa mataifa, Ufunuo sura ya 17 aya 15. Mwanamke anawakilisha kanisa, Yeremia sura ya 6 aya 2, Waefeso sura ya 5 aya 22 na 32. Unabii wa wakati wa Danieli na Ufunuo pia umetolewa kwa lugha ya mfano. Na siku moja ya kinabii ikiwakilisha mwaka mmoja halisi, Hesabu sura ya 14 aya 34, Ezekiel 4 aya 6. William Miller alipotumia kanuni hizi za ufasiri wa Biblia, alishangazwa na kile alichogundua kuhusu kile alichoamini kuwa ni wakati wa kurudi kwa Kristo. Kwa nini ufahamu sahihi wa ishara za kiunabii ni muhimu sana kwa imani yetu? Mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Mei 14, siku ya Jumanne, na mada inasema William Miller na Biblia. Usipange kukosa katika siku ya Jumatano tutakapojifunza mada inayosema siku 2300 za Danieli 8 aya ya 14. Mungu akubariki sana.